Takuona. Yes. Nima na lehana iguru na moka. Toduliri. Nidua mea nikuwa aluti yoto moka na wado kuyeheri ya wira. Adwari yote mbare da kuruga maiturua ziyoteti. One. That has been the debate. Reune karadhi yena kareta na mose emanio. Muhiriga. Kareta agadhe na kuali. Kare iki ya kinyanganyiro. Kareka kinyanganyiro kile cha siyasa jamani. Kutafuta MCA. Karai tharu karai mayanyinge mugeizia. Nemu idiana luga magetuluwa kia kuduguku. Tini lita liya kanana. Adhari ya saguro. Nitida ugile no kuchoka kihalo. Lita liya keda no mwakalu weje. Ega yustas gikonyo. Eno uliomwe. Gumulika ni otu ya demulika ni jema itama umage manana. Netisajeti ya. Ni unendele lia wira ini wakwa. Nigeza hote guzinyambole na wira waziasa. Eustace. Ke muigua. Mwotu wa kuwa geza geti. Itale uliege. Wahalili ya duka yaku ya matubo. Kiyole rado matubo magozule. Kihali ya buchile yaku ya nyamachiada. Kitha hizi rado magozule. Uwezo tiga wakwato ya nangaragu. Hedu ya kiwezole kama chida no mafa hizi kilima ye. Strategi chia kukochi jolumono. Ewe na wakolo liya male niwe na waku wani ulehe liya. Tukajiruka gido kufurido, zitofuta. Male ya male male. Chyo niwe na waku wani ulehe liya. Matugu masirikari wani ulehe liya wani mtu wa male. Na edewa unu matumio lali hali achini ya maji. Siki ulehe ya lawe lori ya gendu. Ipa chile kuwena jojia campaign. Eustace in problems. Eustace gikonyo. Alafu ya weather gituruwa kiuta mwezi mwuturiwa kikano. Ginya kakion. Ai ai. Gatiki ya ndagi tinikila. Tumia. Unu mutumia? No arane gena. Tuna yode ya gira kula nani igihado. Igihado magitu teizia. Tumia mutumia nage yako mudhula. Acha ya tumia mataika gira kula. Kiki ya kiwani nakula naitini. Naitini. Kula na itiro ndoke kinya kula siya miaka ya kuwaite fo. Choke uganiweheli ya wila. All the very best kuri yadu wade mara aruga. Manohe mudhuri kodo wa dhiri ogu wage kore na kure moe. Nekugano we dhuri ete. Kika za mutumia na siyana. Ego dhia ongu. Siyana.